Taharuki ilitanda katika eneo la Shiagini huko Mwea kwenye kaunti ya Kirinyaga baada ya wakazi wenye hasira pamoja na marafiki wa marehemu Martin Kaara kusimamisha mazishi yake wakitaka haki kuhusu madai ya kuuawa kwake yanayodaiwa kumhusisha askofu mmoja wa eneo hilo. Katika maandamano ya hisia kali, waombolezaji walibeba jeneza la Kaara kwa umbali wa takriban kilomita 6 kutoka nyumbani kwa familia yake hadi kituo cha polisi cha Shiagini, ambapo waliliacha kama ishara ya hasira na kutoridhishwa kwao. Baadaye wakazi hao walizika shina la mgomba badala ya mwili wa marehemu, wakisisitiza kwamba Martin Kaara hatazikwa hadi haki itakapopatikana. Wakazi walimtuhumu askofu wa kanisa la Ambassador for Christ Ministries kwa madai ya kuwatuma wanaume watatu wakiwemo binamu yake ili kumshambulia marehemu wiki iliyopita. Ni uongo ama ni ukweli? Hivyo ndivyo mlituambia. Na sisi kama polisi tumeweza kufanya kitendo chetu. Tumeshika mshukiwa ako katika cells zetu. Chukua mwili pamoja tukapeleka nyumbani. Ile shinda ingine tumepata pale, wakati chifu aliongea alisema hiyo mtu anja kamatwa. Sasa tukashindwa. Ati hiyo maneno tutasuluhisha baadaye. Tutasuluhisha baadaye anje. Kwa hivyo sisi tunataka haki yetu. Hakuna kusika hiyo mwili bila kuongea. Tujue nani aliua hiyo mtu, na bado tunataka ile kichwa ilipotea samani. Tumekasirika juu ya huyu bishop aliua mmoja wetu, na tulibeba mwili kutoka kwenye ilikuwa na tumezika hiyo shimo tukaileta hadi police station, na tunataka justice ya Martin tuione. Tulikuwa tumechimba shimo na sasa tunataka justice ya Mago, na tulibeba mwili tukaileta hadi police station.